Oh,
poke ya sifa. Baba poke ya sifa. Thank you.
kubariki. E baba twakubariki. E baba wa mbinguni. E baba twakubariki. E baba twakubariki. Twakubariki. E baba twakubariki. E baba wa milele. E baba twakubariki. E baba twakubariki. E baba twakubariki. E baba twakubariki. Anavyotamani mtumike. Bwana asifiwe sana. Hebu jamani tupige matatu kwa ajili ya praise team. Mungu awabariki sana. Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Bwana asifiwe watu wa Mungu. Ni asubuhi nyingine njema ya siku ya Ijumaa ambayo Bwana ameifanya. Siku ambayo ina kibali machoni pa Bwana kwamba sisi tuwapo tena mahali hapa. Hivi jinsi tulivyo, uhai tulio nao, afya njema tulio nayo, uzima tulio nao. Bwana amefanya, Bwana ametutendea. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuendelea kumbariki Bwana, tuna kila sababu ya kuendelea kumtukuza Bwana, tuna kila sababu ya kumwambia Mungu asante kila wakati na kila majira. Mioyo yetu, vinywa vyetu, visichoke kusema neno la asante mbele za Bwana, visichoke kusema neno la shukrani mbele za Bwana, maana Bwana ni mengi anayotukirimia kwayo. Zaidi ya yote uzima tulio nao tu ni sababu moja wapo ya kusogea mbele za Mungu na kumwambia Mungu asante kwa yote unayoyatenda. Bwana asifiwe sana. Mape hongera ya mapumziko ya siku ya jana, na imani mambo yameenda vizuri na Mungu ameendelea kuwatetea. Basi naomba tusimame kwa pamoja, tushirikiane kusoma neno la Mungu kutoka kile kitabu cha Zaburi ya 107 mstari wa 6 mpaka wa 10. Zaburi ya 107 mstari wa 6 mpaka ule wa 10. Zaburi ya 107 mstari wa 6 mpaka wa 10. Neno la Mungu linasema hivi: wakamlilia Bwana katika ziki zao, akawaponya na shida zao, akawaongoza kwa njia ya kunyoka, wapate kwenda mpaka mji wa kukaa. Na wamshukuru Bwana kwa fadhili zake na maajabu yake kwa wanadamu. Maana ushibisha nafsi yenye shauku na nafsi yenye njaa uijaza mema. Waliokaa katika giza la uvuli wa mauti, wamefungwa katika taabu na chuma. Amen.
Bwana asifiwe sana. Asubuhi ya leo tuende mbele za Mungu tena tukamshukuru. Tumwambie Bwana asante kwa mambo mengi ya ajabu anayotutendea kila panapoitwa leo. Naweza nikasema kuiona siku hii njema tu ya Ijumaa asubuhi njema ni jambo moja wapo la ajabu ambalo Bwana amelitenda. Ambalo mimi na wewe jana hatukujua kwamba tunaweza tukaiona siku hii njema. Hakuna aliyekuwa ametarajia kuiona siku kama hii. Lakini Bwana ametukirimia bure, kwa hiyo tusoge mbele za Mungu tumwambie asante, na kwa mengi na kwa afya na kwa familia, hata katikati ya juma hili kwa yale ambayo ameyatenda kwetu na kuyachilia kwetu, tuendelee kumshukuru Mungu, maana Mungu wetu kwetu ni mwema na ni mwaminifu, na tuikabidhishe tena siku ya leo mikononi mwa Bwana, kila ambacho Mungu amekikusudia tena kukiamuru na kukuachilia kwetu, apate kwenda kutenda sawa sawa na fadhili zake. Basi naomba tusoge mbele za Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, tuko mbele za uso wako asubuhi ya leo ya Ijumaa ambao Bwana umeifanya, umeitenda. Tunakushukuru, tunakutukuza, tunakubariki, tunakuinua, maana hata wimbo uliopita katikati yetu unaendelea kusema ya kwamba tunakubariki. Na hakika Mungu, tunaendelea kukubariki kwa ajili ya matendo yako makuu unayoyatenda katikati ya maisha yetu. Tunakutukuza kwa ajili ya uzuri wako na uaminifu wako, mfalme wa wafalme. Asante Bwana, pokea sifa na utukufu na heshima tena asubuhi ya leo, kwa kuwa umetupa neema ya kuiona siku hii njema, umetupa neema ya kuona uso wa dunia hii tena Bwana, tukiwa ni wenye nguvu, uzima na afya. Hakuna aliyejua ya kwamba anaweza kaiona siku hii njema na asubuhi njema, kuamka katika kitanda alicholala mfalme wa amani. Lakini kwa huruma na rehema zako tena Bwana, umetuamsha salama. Tumeiona siku njema Bwana, tumeiona Ijumaa njema. Mungu wa mbinguni, limidiwe jina lako lenye nguvu, litukuzwe jina lako lenye uweza, litukuke Jehova jina lako lenye mamlaka yote, maana jina lako linapita majina yote. Asante Bwana Yesu, tunakushukuru tena kwa ajili ya uhai na uzima. Tunakushukuru tena kwa ajili ya afya ambayo tunayo tena katikati ya miili yetu na maisha yetu. Tunaendelea kukushukuru kwa matendo yako makuu ya ajabu unayoyatenda katikati ya maisha yetu. Maana unatenda mambo mengi makubwa ya ajabu, hata mengine ambayo hatuja kukusudia kuyaomba, wala hatuja kusudia kwamba tunaweza tukayaona katika maisha yetu. Tunaendelea kuyaona ukiyatenda Bwana. Tunaendelea kuona uzuri wako Mungu. Tunaendelea kuona uaminifu wako Bwana wa mabwana. Asante Mungu kwa ajili ya neema hii ya asubuhi njema Bwana. Asante Bwana kwa ajili ya uzima na afya njema tulio nayo. Asante mfalme kwa ajili ya uhai tulio nao. Asante Bwana, maana kulala na kuamka kwetu ni kwa neema yako tu Bwana wa mabwana. Umetulinda usiku kucha, umetuepusha na mabaya yote, umetuepusha na hatari za kila aina, umetuepusha na nguvu za adui. Tunaendelea kukutukuza Mungu mwenye nguvu, uweza na mamlaka. Tunaendelea kukutukuza na kusema asante Mungu mweza mambo yote. Asante kwa ajili ya utakatifu wako Bwana. Asante kwa ajili ya uweza wako. Asante kwa ajili ya mamlaka yako e Bwana. Asante Yesu Kristo kwa ajili ya damu yako ya thamani. Asante kwa ajili ya damu yako iliyobeba uweza na mamlaka juu ya maisha yetu Bwana. Katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu wa Nazareti. Asante kwa ajili ya familia zetu na nyumba zetu Bwana. Asante kwa yale unayotukirimia katikati yetu e Bwana. Asante kwa jinsi unavyotutunza, unavyotupigania Bwana. Asante kwa jinsi unavyojishughulisha na mambo ya maisha yetu. Tuko mbele za uso wako asubuhi ya leo Bwana, juu ya madhabahu yako iliyo hai asubuhi ya leo Bwana. Tumeamka kumekukusanyikia tena mahali hapa kwa ajili ya jina lako Bwana, kwa ajili ya kuendelea kukuhimidi wewe, kwa ajili ya kuendelea kukusifu wewe mfalme wa amani. Mioyo yetu inaendelea kukusifu, mioyo yetu inaendelea kukuinua, mioyo yetu inaendelea kukutukuza Mungu mwenye nguvu, mioyo yetu inaendelea kukubariki Mungu mwenye uweza na mamlaka. Asante Baba wa mbinguni, hata kwa ajili ya uzima unaotukirimia. Asante kwa ajili ya afya njema unaendelea kutukirimia mwokozi wetu. Tunaendelea kusogea mbele zako Bwana, mioyo yetu imebeba shukrani na heshima, mioyo yetu imebeba tukuzo mbele zako Yehova, mioyo yetu imebeba mashangilio mbele zako Bwana. Kila tunapokaa na kutafakari nguvu na uweza wako, tunayaona matendo yako makuu ya ajabu katikati ya maisha yetu mfalme wa amani. Baba yangu na Mungu wangu, katika jina la Yesu, tukurudishie nini, tukupe nini Mungu wetu, zaidi ya kukuinulia sifa za mioyo yetu, zaidi ya kuendelea kujinyenyekeza ili jina lako lipate kuinuliwa. Tunapunguka mbele zako
lako Bwana, ili jina lako lipate kukuzwa, ili jina lako lipate kuinuliwa, ili jina lako lipate kutukuzwa mwokozi wetu. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya damu yako ambayo imeendelea kufanyika ulinzi juu ya maisha yetu. Asante kwa ajili ya damu yako ambayo imeendelea kufanyika baraka katikati ya maisha yetu. Asante kwa ajili ya damu yako inayotuondoa katika vifungo vya kila aina. Damu yako imebeba ushindi juu ya maisha yetu. Damu yako imebeba amani na utulivu juu ya maisha yetu. Damu yako ndio inaendelea kutuwezesha na kututetea katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Asante kwa ajili ya baraka ya siku ya leo Bwana. Tunaendelea kusimama na damu yako yenye nguvu. Tunaendelea kusimama na damu yako yenye thamani katikati ya Ijumaa ya leo Bwana ambayo umetukirimia kuiona Ijumaa hii njema mfalme wa amani. Tunaendelea kuitoa wakfu mbele zako. Tunaitoa Ijumaa ya leo wakfu kwako Bwana. Tunayatoa na maisha yetu wakfu kwako Yehova. Tunaweka na ratiba zetu mikononi mwako. Tunaweka na mipango yetu mikononi mwako Ijumaa ya leo. Baba tunainua na nyumba zetu na familia zetu mikononi mwako. Tunainua na kazi zetu na huduma zetu mikononi mwako. Baba katika jina la Yesu wa Nazareti, tunaomba tena damu yako yenye nguvu iendelee kunena mema kinyume na mabaya juu ya maisha yetu siku ya leo. Baba yangu na Mungu wangu katika jina la Yesu, endelea kujifunua, endelea kujidhihirisha, endelea kuonekana katikati ya maisha yetu Bwana. Endelea kuachilia udhihirisho wako mwokozi wetu. Endelea kuachilia udhihirisho wako Baba yetu na Mungu wetu katikati ya maisha yetu asubuhi ya leo. Tunatamani tena kukuona kwa viwango vingine katikati ya siku mpya ambayo umeifanya. Tunatamani kuona baraka zako na neema yako. Tunatamani kuona ulinzi wako Bwana. Tunatamani kuona uwepo wako ukitembea nasi. Tunatamani kuona uweza wako ukiwa juu yetu. Baba katika jina la Yesu, tazama tunaianza Ijumaa hii pamoja na wewe. Tunaanza ratiba zetu pamoja na wewe. Tunaanza kazi zetu pamoja na wewe. Baba tunaomba uwepo wako utembee nasi katikati ya Ijumaa hii ya leo nzima, mahali popote tutakapokuwa Yehova, popote tutakapokuwa mwokozi wetu. Tunatamani uendelee kutuonekania. Damu yako iendelee kutuzingira. Damu yako iendelee kutufunika hata kule kwenye biashara zetu, hata kwa watoto wetu masomoni, hata kwenye masomo yetu wenyewe binafsi, kule makazini mwetu, maofisini mwetu. Baba tunaituma damu yako iendelee kutuonekania. Damu yako iendelee kufanyika ulinzi. Damu yako iendelee kufanyika amani yetu. Damu yako iendelee kufanyika taraja la maisha yetu katika jina la Yesu wa Nazareti. Tunaendelea kukutumainia wewe Bwana. Tunaendelea kukuamini ya kwamba wewe ni Mungu mwenye nguvu na uweza katikati ya maisha yetu. Matumaini yetu Bwana yanaendelea kukutazamia wewe. Mioyo yetu inaendelea kuikunuka na kukutazama wewe Bwana. Macho yetu yanaendelea kukutazamia wewe Bwana. Tunakusimamisha mbele tena asubuhi ya leo. Tunakusimamisha mbele yetu mwokozi wetu. Tutangulie kwa kila jambo tutakalolifanya. Tutangulie katika jambo tutakaloliendea. Tutangulie Bwana katika jina la Yesu. Ijumaa ya leo na asubuhi ya leo Bwana, maisha yetu naomba ukayatawale tena. Maisha yetu naomba ukayaongoze tena. Maisha yetu naomba ukayatunze tena. Maisha yetu naomba ukayatetee tena. Endelea kutupambania mwokozi wetu. Tupambanie zidi ya mabaya yaliyokusudiwa katikati ya maisha yetu asubuhi ya leo. Tupambanie zidi ya roho za ajali, roho za mauti zilizokusudiwa juu ya maisha yetu. Tupambanie zidi ya roho za magonjwa. Tupambanie zidi ya maroho machafu ambayo yanaamuriwa kule kuzimu ili kukosesha amani ya mioyo yetu, amani ya maisha yetu. Baba katika jina la Yesu, endelea kutufunika kwa damu yako Yesu wa Nazareti. Usitupungukie kwa neno wala matendo. Endelea kutubarikia Bwana. Tunakutazamia wewe ya kwamba baraka zetu zinatoka kwako asubuhi ya leo Bwana. Neema yako ni kuu mno mfalme wa amani. Neema yako tunaitazamia juu ya madhabahu yako asubuhi ya leo. Iendelee kutembea nasi, iendelee kutembea na maisha yetu mfalme wa amani. Endelea kutuganga mwokozi wetu, endelea kuganga mioyo yetu Bwana. Hata asubuhi ya leo tumeingia hapa na mizigo yetu na mahitaji yetu, endelea kutuganga mwokozi wetu. Endelea kutuganga Mungu usiyeshindwa, endelea kututetea mwokozi wetu, endelea kutufungua Mungu wetu. Tunakutazama wewe, maana wewe ndio ushindi wetu. Tunakutazama maana wewe ndio ngao yetu. Tunakutazama maana wewe ndio tumaini letu. Tunakutazama maana tuna msaada mwingine ya zaidi ya msaada unaotoka kwako mbinguni, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Baba tamalaki mfalme wa amani, Baba tamalaki juu ya maisha yetu. Baba naomba usitupungukie mfalme, naomba usitupungukie na uweza wako, naomba usitupungukie na uwepo wako, naomba usitupungukie na ulinzi wako, naomba usitupungukie Jehova Mungu mwenye nguvu, uweza na mamlaka. Tunaitia damu
damu yako iliyobeba ushindi wa maisha yetu asubuhi ya leo. Baba tukitabiria Ijumaa ya leo yaliyo mema, tunatabiria yaliyo mema juu ya Ijumaa ya leo. Tunatabiria amani na afya njema, tunatabiria utulivu Bwana, tunatabiria amani ndani ya nchi ya Tanzania, tunatabiria amani ndani ya Watanzania wote, tunatabiria utulivu wako Bwana. Tunaendelea kutuonekania Bwana, endelea kututunza na kutuhifadhi, tuhifadhi mikononi mwako Bwana, tuhifadhi uweponi mwako Mungu mwenye nguvu, tuhifadhi katika damu yako Yesu, tuhifadhi ulinzini mwako Bwana. Maisha yetu tunayaleta kwako Bwana, maana sisi peke yetu hatuwezi, sisi peke yetu hatuwezi Bwana, hatuwezi jambo lolote, hatuwezi pasipo wewe Bwana, hatuwezi pasipo kutuongoza wewe, hatuwezi usipotutunza wewe, hatuwezi usipotuongoza wewe. Baba tunakuhitaji na nguvu zako zote asubuhi ya leo juu ya maisha yetu, katika damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Baba tunainua hata ibada hizi mikononi mwako, endelea kutamalaki Bwana, endelea kujidhihirisha tena Mungu. Tunatamani kukuona kwa viwango vingine tena asubuhi ya leo, ukiendelea kutuhudumia, ukiendelea kusema nasi, ukiendelea kutufungua na kutuponya sawa sawa na neno lako katika jina la Yesu. Usitupite mwokozi wako wetu Bwana, unapenda kuwagusa na kuwadhuru wengine, nasi tuko mahali hapa Bwana, endelea kutugusa, endelea kutuhudumia katika jina la Yesu na kwa damu yako Yesu. Tunajitoa mikononi mwako asubuhi ya leo Bwana, ibada hizi tunaziachilia mikononi mwako Yesu. Onekana Bwana, mapenzi yako yakatimizwe, mapenzi yako yakaonekane tena Bwana, mapenzi yako yakaonekane juu yetu asubuhi ya leo. Kila ulichokusudia kutuhudumia nacho, kila ulichokikusudia kukiamuru kwetu asubuhi ya leo Bwana, kwa neno lako na kusi Bwana, ukaamuru tena, uweza wako ukawe juu yetu. Amuru kwa neno lako Bwana, yale uliyokusudia kuyaachilia kwetu asubuhi ya leo, endelea kuyaamuru tena Bwana, yakawe pamoja nasi, yakawe pamoja nasi Bwana, yakawe juu ya kanisa lako, yakawe juu ya watu wako asubuhi ya leo, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu wa Nazareti. Tamalaki Baba yetu na Mungu wetu, maana hakuna mwingine aliye kimbilio letu zaidi yako Bwana. Wewe ndio kimbilio letu na tumaini letu Bwana, wewe ndio tunayekutazamia tena Mungu asubuhi ya leo. Usitupite Bwana, endelea kutuganga na kutuponya kwa neno lako lenye nguvu, kwa neno lako lenye uweza, katika jina la Yesu na kwa damu yako Yesu. Tukimuinua hata mtumishi wako mikononi mwako, endelea kumvuvia na nguvu mpya Bwana, endelea kuachilia uweza wako na uwepo wako mpya Bwana, endelea kunyunyuza mafuta mapya Bwana, endelea kumwachilia tena ufunuo siku ya leo kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu. Wingu lako likatande tena mahali na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Tunajiachilia mikononi mwako Mungu, tukianza tena siku hii njema na asubuhi njema, katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti, tukiomba machache kushukuru na kuamini ya kwamba wewe ni Mungu unayeweza kufanya, hakuna mwingine aliye kama wewe Bwana, katika jina la Yesu wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Unaweza kufanya, unaweza ku, oh ya iyo makubwa, unaweza, oh unaweza, unaweza unaweza kutenda ya yo makubwa, oh unaweza Baba, unaweza, unaweza kufanya. Haleluya, unaweza ku, oh zaidi za, oh Baba unaweza, sema unaweza, oh, oh unaweza.
Hebu inua mikono yako juu mpigie Yesu makofi. Pigie Yesu makofi. Asante Bwana, tunakutukuza. Tunakuinua uliye mwamba wetu na uzima wetu. Hakuna mwingine aliye kama wewe. Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Bwana asifiwe watu wa Mungu. Washindi watu wa Mungu, Bwana asifiwe sana. Amina. Mungu wa mbinguni aendelee kuwabariki na kuwatunza. Tukaanze tena ibada yetu njema rasmi kabisa Ijumaa ya leo, na asubuhi njema ambayo Bwana ameifanya mwenyewe, akaniweka mimi, akaniweka wewe ulioko mahali hapa, tena tuendelee kumtumikia na tuendelee kulitumikia kusudi lake. Basi tukaanze ibada hii rasmi katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Hebu mkaribishe ndugu yako, rafiki yako, nyuma yako, kulia kwako. Tena mwambie hongera ya kuvuka juma hili tena katikati ya ibada hizi, ni kwa neema ya Mungu tu. Hongera, hongera, mpe hongera, mwambie karibu sana sana. Twende tukamtumikie tena Mungu katika moyo wa furaha. Basi waimbaji ni wakaribisha tena tukaingia katika kipengele kingine kizuri cha kwenda kumsifu Mungu wetu na kumtukuza Mungu wetu mahali hapa. Maana Mungu wetu anapenda sifa na anapenda kuinuliwa. Karibuni sana watumishi wa Mungu, na Mungu aendelee kuwatia nguvu na mafuta mapya. Karibuni.
Bwana kwa ajili ya siku ya leo tena. Asante Bwana kwa ajili ya Ijumaa ya leo, Ijumaa ya kutoka. Asante Bwana kwa ajili ya rehema yako.
kwa ajili ya mwanamke huyu mwanaume huyu ambaye ameuelekeza uso wako kwenye madhabahu yako takatifu madhabahu uliyoichagua ili kufungua makomeo yao madhabahu uliyoichagua ili kuwapeleka kwenye hatima zao asante bwana kwa ajili ya shuhuda nyingi katikati yetu asante bwana kwa ajili ya watu uliowatendea tena asante bwana kwa jina la Yesu Kristo Father give you praise Roho wa Bwana Mungu ijuu yangu. Kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wa nyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo asubuhi ya leo. Ili kuwatangazia mateka uhuru wao. Na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Baba asante kwa ajili ya asubuhi ya leo. Asante kwa ajili ya Ijumaa ya leo. Ijumaa ya kuvunja makomeo. Ijumaa ya kuvunja makufuli. Ijumaa ya kuvunja kila kiambata kilichokaa kwenye maisha yetu. Asante Bwana kwa ajili ya kundi hili. Ukasema msiogope enyi kundi dogo. Maana baba yenu ameona vema kuwapa huo ufalme. Roho Mtakatifu nitumie mimi kama chombo ili kuwafundisha watu wako. Ili kuwashika mkono leo kuwapeleka kwenye hatima yao katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu yoyote aliye hapa na uliye mtandaoni uliye njiani kuelekea hapa unayefuatilia ibada hii uliye ndani ya Tanzania uliye nje ya Tanzania Mungu atakugusa leo kwa kidole chake kwa jina la Yesu Kristo amen shangilie Bwana kwa makofi mengi sana naomba ukae Unakaa mtazame jirani yako wa kushoto wa kulia msalimu kwa jina la Bwana. Mtingisha kidogo mwambie habari za asubuhi. Mwambie achangamke ni siku nyingine Bwana ameifanya. Haleluya watu wa Mungu. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya juma hili na siku hii ya Ijumaa ambayo Mungu ametupatia siku maalum kabisa kabisa. Tulikuwa na mfululizo kama wiki mbili kujifunza kwa habari ya mambo ya nyakati na majira. Tumejifunza kwa undani sana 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 na Mungu wetu ametufundisha mambo mengi amezifunua siri nyingi sana katikati yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu amenisaidia kwa neema yake. Najua mko wengi lakini kwa kiwango chake nimefanikiwa kuprint handout ambayo nianza kujifunza kwa habari ya fumbo la nyakati na majira. Nimefanikiwa kuprint handout ambayo humu ndani kuna masomo yote ambayo tumekuwa tukijifunza katika tangu wiki lililopita na kuna baadhi ya muongozo wa maombi namna ya kuomba kwenye maeneo fulani fulani ili kumsaidia yule mtu ambaye bado hana maarifa mazuri ya kuomba. Kupitia haya utakapoomba Roho Mtakatifu atakuchukua kutokea hapo atakupeleka mbali zaidi. Haleluya. Lakini nimefanikiwa kuprint hizi ziko nakala 150 najua hapa tuko wengi. Wale ambao Mungu amewakusudia utazipata. Na kala hizi utazipata ni bure kabisa. Ni zawadi yako kwa jina la Yesu. Kwa hiyo baada ya hapa, kutakuwa na nakala ambayo mtumishi wa Mungu ata angalau milangoni, utatoka pale utachukua, utaenda, utasoma, utajifunza, utajikumbusha, na utapata muongozo wa maombi. It's free kabisa kabisa. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Ni siku nyingine ambayo Mungu ametupa leo. Ambayo specifically kabisa Mungu ameiassign siku ya leo kwa ajili ya kuomba. Kila mtu utaomba kwa kadri ya Roho Mtakatifu atakavyo kusaidia. Lakini kwanza nataka tupite kwenye mambo machache ambayo Roho Mtakatifu anataka kutuelekeza ili tupate momentum ya maombi. Anayetufuatilia popote alipo unaweza kukaa hapo kwenye screen yako ukawa attentive kabisa leo ni siku ya maombi. Ijumaa ya leo ni Ijumaa ya kutoka. Mwambie mwenzako leo ni Ijumaa ya kutoka. Mtingisha tena mwambie leo ni Ijumaa ya kutoka. Kama una stress za nyumbani, una stress za usiku na mambo yaliyokupata, jaribu kusahau kidogo kwa sababu leo ni Ijumaa ya kutoka. It's a Friday of Exodus. Amen. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 12. Matendo ya Mitume sura ya 12. Kuanzia mstari
Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari ha. Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari wa 4. Biblia inasema, alipokwisha kumkamata akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wanne, wamlinde akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu. Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamuomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Haleluya, watakatifu wa Bwana. Habari hizi za Matendo ya Mitume ni kwa habari ya Mfalme Herode. Mfalme Herode ambaye aliamua kuwatesa watumishi wa Mungu. Aliamua kuwatesa mitume wa Kristo kwa sababu alikuwa anahubiri injili. Akaona inawapendeza sana Wayahudi, akamkamata Petro akamtia gerezani. Alipomkamata Petro akamtia gerezani, hakumweka tu gerezani, alimweka chini ya vikosi vinne vya askari, tena wanne wanne. Angalia ile andiko mstari ule wanne. Akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wanne. Yaani maana yake anakamatwa Petro anawekwa gerezani. Lakini gerezani alipowekwa hakuwekwa kuwa huru. Bado alikuwa chini ya vikosi vinne vya askari wanne wanne. Manake kama ni askari polisi wako wanne wanamlinda Petro. Magereza wako wanne wanamlinda Petro. Mgambo na mabutia wako wanne wanamlinda Petro. Askari wanajeshi JWTZ wako wanne wanamlinda Petro. Kwa hiyo Petro analindwa chini ya vikosi vinne vya askari wanne, watu 16 wanamlinda Petro. Lakini Petro hakuwa na ubaya. Hakutenda baya wala hakuwa na silaha. Na imani askari hawa walikuwa na malungu, walikuwa na silaha kwa ajili ya ulinzi, kuimarisha ulinzi, wamlinde Petro asitoroke. Na akawekwa gerezani. Nataka uone. Amekamatwa Petro, akawekwa gerezani na kuachwa huru, akawekewa askari wa kulindwa. Maisha ya Biblia yanasymbolize maisha halisi ya wanadamu sisi tunaoishi kwenye uso wa nchi. Petro anasymbolize maisha yako na ndoa yako. Unaweza ukakamatwa kwa namna ya rohoni ukawekwa gerezani. Na gerezani unapowekwa, uwekwi tu mtupu, unawekewa na walinzi wa kukulinda. Unakamatwa na wekwa kwenye kifungo na unawekewa mapepo wa kuimarisha usitoke kwenye hicho kifungo. Yaani unafungwa usitende mapenzi ya Bwana. Ukitaka kufanya jambo la kimungu, kuna jambo linakuzuia. Unapata wito kabisa, unasema hivi, nataka nimuombe Mungu leo. Unasema Ijumaa ya leo sikubali, lazima niwahi Morning Glory. Ile siku unaposema kwamba lazima niwahi kwenye maombi, ndio siku napitiliza kulala. Unaposema kwamba usiku wa leo nataka niamke usiku niombe, unaweka na alarm. Weka alarm saa. Na unajua kabisa saa 8:00 ndio maombi mazuri. Unaweka alarm uamke saa 5:00 na unaiset simu yako. Unalala. Ndio siku ambayo utalala kuliko siku zingine zote. Kwa sababu kuna mlinzi anakulinda usitoke gerezani. Watakatifu wa Bwana, mnanielewa? Siku ambayo unapanga kabisa nataka nimuombe Bwana leo. Wengi tu mko hapa. Umeshawahi kuassign, umejipanga niamke usiku kuomba, ukaweka alarm. Alamu inalia na alamu ya usiku inalia kwa usumbufu. Inalia sana, unaichukua mwenyewe uliyoiweka, unaizima, unaweka pembeni, unalala tena. Unaamka siku unasema haya, niliweka alamu kabisa. Niliweka alamu kabisa. Au siku nyingine hauisikii. Wanakulaza usingizi wa rohoni pamoja na mwilini, unalala mzima mzima. Usikii hata alamu. Unaamka asubuhi tayari alamu ishalia. Unasema sikuisikia. Siku unayopanga utoke ndio wanaweka ulinzi. Mungu ameichagua leo tutatoka kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Hata kwenye mambo ya ndoa, unaweza ukashangaa, wanaweza ukaikamata ndoa yako kwa namna ya rohoni wakaitia gerezani. Na wakamweka mlinzi wa kulinda ndoa isitoke, isitoke gerezani. Ukijaribu kutafuta solution, unakwenda kwa wazazi, jamani naomba mtukarishe kikao. Unapokwenda kwa wazazi anabadilika. Mbona hatuna tatizo jamani? Hatuna, mpaka wazazi wanasema, "Kumbe nyinyi shida yenu ni ndogo, nendeni mkayamalize wenyewe." Mkirudi ndani moto unawaka tena. Unawaza ulinioa ukiwa mzuri unaniita mimi baby sweetheart, unaniita mimi hani, asali ya moyo. Leo unanitwanga mangumi. Ni kwa sababu kuna mlinzi amewekwa usitoke gerezani. Mungu anasema leo utatoka kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Kwa hiyo Petro hapa kawekwa gerezani. Jambo lililotokea, fuatilia andiko hili pamoja na mimi. Mstari ule wa 6. Hata wakati Herode alipotaka kumtoa, usiku ule ule alikuwa analala katikati ya askari wawili. Amefungwa minyororo miwili, walinzi mbele ya mlango wakalinda gereza. Mstari wa 7. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye,
Nuru ikamulika mule chumbani, akampiga Petro bavuni, akamuamsha akisema. Ondoka upesi, minyololo yake ikamuanguka mikononi. Mstari wa nane. Malaika akamwambia, jifunge, kavae viatu vyako, akafanya hivyo kisha, akamwambia, jivike nguo yako unifuate. Amekaa gerezani mpaka nguo amezoona zina thamani yuko uchi. Unajuaje yuko uchi? Kwa sababu aliambiwa jivike nguo. Manake jamali mekutulia gerezani uchi, nasema tu liwalo na liwe. Na Petro alikuwa ni mtu kukaa uchi mara nyingi sana. Ukisoma habari ya Petro. Yesu alimtokea baada ya kufufuka, aliwatokea baharini wanavua samaki. Petro alishaacha mambo ya utumishi, ameenda kwenye kuvua. Akavua nguo yuko uchi. Alikuwa ni beach boy. Ni mvuvi wa bahari. Unajua wale wana tabia zao fulani, wana maisha yao. Kwa alikuwa ana tendency ya kukaa tu naked. Akamkuta akamwambia jivike nguo, achana na mambo ya kukaa uchi. Vaa viatu. Maana amekaa gerezani, ameshaona gereza ndio lango, ametulia. Amelizika, ameamua kurelax kabisa apate na hewa. Wako wengi kwenye maisha yao. Umewekwa gerezani, unatafuta comfort ndani ya gereza. Uko kwenye shida, yani unatafuta tu namna ya kujiridhisha. Unajua kabisa mimi na huyu tuna ugomvi. Mimi na huyu baba, mimi na huyu mke wangu tuna ugomvi. Lakini ukija ndani utaki kuyazungumza mambo ya ugomvi. Akikusalimia tu unaendeleaje? Unahisi faraja, unasema ah safi, lakini ugomvi upo. Akamwambia jivike. Nikwambie kitu kidogo. Malaika alipomtokea Petro hapa gerezani, usifikiri kwamba malaika alimtokea na mabawa. Biblia inasema hivi. Na wala msiache kwa kilimu wageni. Kwa maana jinsi hii kuna watu waliopokea malaika pasipo kujua. Kwa namna gani? Malaika wa Mungu anapokutokea wewe, hawezi kukutokea na mabawa. Sijui tena kutokea na manyoya. Mimi ndio malaika. Hapana. Anakutokea in a human form. Ni kama mwanadamu. Ni kama mtu tu anakuja, unaendeleaje? Mbona uko hapa? Vaa nguo twende, vaa nguo twende. Wewe utasema kwamba ni Bashiru amekuja kuongea na mimi. Kumbe ni malaika amevaa umbo, akaibeba sura ya mtumishi wa Mungu fulani. Anakuambia unafanya nini mwanangu? Usifanye hiki, fanya hiki. Amen. Hakuja hapa na umbo lake la kimalaika, kwa sababu malaika ni roho. Ili amwambie Petro vaa viatu nifuate, lazima avae mwili. Lazima achukue fomu, lazima achukue fomu ya mwili ndio aongee na Petro. Mungu atume malaika kwenye gereza lako kwa jina la Yesu Kristo. Akamwambia nifuate. Mstari ule wa tisa. Akatoka nje akamfuata. Wala hakujua ya kuwa ni kweli yaliyofanywa na malaika. Bali alidhani ya kwamba anaona maono. Mstari wa kumi. Na walipopita lindo la kwanza na la pili, wakaja hata mlango wa chuma kuingilia mjini, ukawafungukia wenyewe. Nataka uone vitu hapa. Kwenye hili andiko utagundua, wakati Petro anaanza kufunguliwa kutoka gerezani, alipochukua hatua ya kutoka, ukitoka gerezani kule mbele milango inafunguka yenyewe. Na nielewa jamani, mlango wa kusubiri hapa eti kwamba mimi komeo nimetulia Petro unifungue, hapana. Mtu wa Mungu akitoka gerezani milango inafunguka yenyewe. Ukitolewa gerezani leo, milango ya biashara yako itafunguka yenyewe. Milango ya kazi itafunguka yenyewe. Mambo ya ndoa itafunguka yenyewe. Amen. Hiyo ndio principle ya kutoka gerezani. Ukitoka gerezani milango sharti kufungukie, yani na kuheshimu, inafunguka. Pita, hatuna shida na wewe. Na wewe unapita kama unavyotaka. Upite kwenye milango iliyofungwa kwa jina la Yesu Kristo. Mstari ule wa 11. Hata Petro alipopata fahamu, akasema sasa nimejua yakini ya kuwa Bwana amempeleka malaika wake na kunitoa katika mkono wa Herode na katika kutazamia kote kwa taifa la Wayahudi. Mstari wa 12. Na alipokuwa akifikiri haya, akafika nyumbani kwa Mariamu, mama yake Yohana, ambaye jina lake la pili ni Marko. Na watu wengi walikuwa wamekutana humo wakiomba. Hebu sema wakiomba. Watu wakikutana kuomba ni la msingi sana. Jipigie makofi wewe, tumekutana hapa kuomba. Amen. Kilichofuata, mstari wa 13. Naye alipobisha kilango cha lango, kijakazi jina lake Roda akaja kusikiliza. Alipotambua ni sauti ya Petro, hakufungua lango kwa ajili ya furaha, bali alipiga mbio akaingia ndani akawaambia kwamba Petro anasimama mbele ya lango. Wakamwambia una wazimu. Lakini yeye akakaza sana, akasema ya kwamba ndio, wakanena ni malaika wake. Amen. Nataka tumpigie makofi mengi huyu malaika wa Petro kwanza. Shangilie malaika wa Petro. Ametiwa gerezani Petro. Mungu anafanya evacuation, anafanya uokoaji. Amemtuma malaika wake akaingia gerezani. Akamwambia Petro vaa nguo, vaa viatu twende. Petro akaanza kupiga hatua. Malaika kumshika Petro mkono, hapana.
alimwambia vaa viatu vyako jivike nguo unifuate. Kwa nini akumshika mkono? Swala la kutoka gerezani sio la Mungu, ni lako wewe. Swala la kutoka gerezani sio la malaika wako, ni lako wewe. Uamue kabisa natoka gerezani, unaanza hatua ya kwanza. Amen. Na utaona wazi alipoanza Petro kutoka akupiga tu hatua ya kwanza ndo akawa nje, hapana. Alianza hatua ya kwanza, hatua ya pili, lakini bado yuko gerezani. Kuna watu umeanza hatua za kutoka ila bado mko gerezani. Usiogope wewe, endelea. Ukifika hatua ya 18 mlango utafunguka wenyewe. Haleluya. Unapokuwa gerezani na kuanza kuomba, unaomba kwa mfano uko kwenye shida ya ndoa au tatizo lolote la biashara au una shida ya kazi, unahisi kabisa unafukuzwa siku yoyote kazini. Yaani moyoni mwako unashuhudia kabisa siku yoyote unaondoka kazini. Lakini huna wa kumwambia, unaanza kuomba siku ya kwanza. Hautaona dalili. Siku ya pili, hautaona dalili. Wewe usiache. Ndio unapiga hatua ya pili hapo. Ila bado uko gerezani. Ukifika siku ya 8, utaanza kuona aliyekuwa anakusengenya kule anaanza kuongea na wewe. Unakwenda mpaka hatua ya 15, unaomba kwa uaminifu bila kuacha. Praying without ceasing, kuomba bila kukoma. Kuomba kwa bidii ni kuomba bila kuacha. Unajua watu tuna maombi ya zimamoto. Unaomba kwa habari ya biashara yako, unaomba kwa habari ya kazi. Baba, naomba kwa habari ya kazi. Siku kija kazini, bosi akakusalimia tu, unajua maombi yashajibiwa, unaacha na kuomba. Unatakiwa uendelee kusukuma maombi. Hata kama amekusalimia, sukuma maombi. Usilizike tu kwamba nimeshaona dalili. Wakati mwingine adui anaweza akaruhusu, akalegeza kidogo, alafu anaye kuchukia akakusalimia akasema, "Wow, maombi yashajibiwa." Ukaacha kuomba, akakaza zaidi. Na akikaza ya pili, anakaza kubwa kuliko ya kwanza. Ndio maana watu unaweza kuwa unamtafuta Bwana ukaona dalili kabisa ya kupata kitu fulani. Ukafika mahala fulani kikazima, kikakata. Kuja kutafuta tena, kuanza momentum upya, unafanya shughuli. Yesu atusaidie sana watu wa Mungu. Kwa hiyo leo unavyoomba kwa habari ya ndoa yako, kwa habari ya kazi, kwa habari ya ajira, kwa habari ya familia yako, kwa habari ya nafsi yako. Kuna watu nafsi leo hii ziko magerezani tayari. Wanajua kabisa huko ndani ya ndoa, lakini hawaachi kukushindilia mawazo ya boyfriend wa form 6. Hawaachi. Huko kwenye gereza la mahusiano umeshikwa hapo. Yaani mtu mmoja aliwahi kuniambia, "Mtumishi, naomba unisaidie." Nikamwambia, "Nini kinaendelea?" Akaniambia, "Mimi unavyoniona nimeolewa." Nikasema, "Sawa. Lakini ili niweze kulala na mume wangu, inanilazimu nimkumbuke niliyesoma naye chuo, alafu ndio nilete hapa habari zingine." Huyo mtu yuko gerezani. Yani yuko gerezani na amelala, amelizika. Amevua na nguo, kavua na viatu, yuko gerezani. Miaka inakwenda, yuko gerezani. Ana hali hiyo. Inafika pointi mule ndani, mambo yakienda mchafu kuoge, anaanza kutamka, "Yani kama ningejua, ningeolewaga na fulani." Sio mambo ya kuolewa na fulani, yuko gerezani. Mungu atusaidie kwa jina la Yesu. Unaamua kabisa kusema, "Mimi hata ndoa yenyewe imenishinda, naanza taratibu wa kuita vikao vya wazee." Achana mambo ya vikao, toka gerezani. Mwambie mwenzako, "Toka gerezani." Mtingisha kidogo, mwambie, "Toka gerezani." Anakujibu nini? Anajifikiria. Swala kutoka gerezani hapa sio swala la malaika, ni swala lako binafsi. Unaona malaika amemfuata Petro, wakagonga mlango. Loda akasema hivi, unajua walikuwa wanaomba hawa watu. Unaweza kuona sasa wakina Loda ni wa muhimu sana kwenye kundi letu. Hata hapa tuna wakina Loda. Wakati sisi tunaomba, wao waombe wanachungulia anaingia ni nani. Hawakosagi. Watu walikuwa wanaomba hapo, wako serious. Wanaomba, "Baba, tuaje mbele zako. Haleluya, haleluya." Wako ndani. Kaloda kametulia. Kanasikilizia. Kakasikia mlango unagongwa, kakaenda kakasikiliza. Watu wanaomba, Kenya kaombi, kanatoa macho. Hata hapo akina Loda mpo. Tutaomba hapo, taona kuna mtu tu anatazama saa. Anachomekea, anazunguka kidogo, anafunua Biblia, kanakaomba anasoma, alafu anafunika. Wapo. Anatazama kule, anaangalia skrini, mlangoni kuna nani aliyechelewa leo, anachungulia kule. Wakina Loda mpo. Na nyie mna kazi yenu kwa waombaji. Mna kazi ya kutoa taarifa. Hapa Loda ameenda akasikiliza mlango. Mlango unagongwa, "Hii anayeita huyu ni Petro." Loda kufungua kwa ajili ya furaha. Kaka kimbia kaloda, "Usikute Mungu, hebu mshangilie Loda jamani." Mungu alimlize Loda makusudi kale. Ili Loda atoe taarifa, kwa sababu angekuwa amezama wote, Petro singefunguliwa, angebaki mlangoni, mtumishi wa Bwana katoka gerezani yuko hoi. Hana hata mtu akumpa maji ya kunywa. Kwa hiyo Loda kakasikiliza, kakaenda kuwapasha habari. Ndio wakasema, "Sasa Loda wewe unawazimu, Petro yuko gerezani." Unaona waombaji walivyo? Wanaomba lakini hawaamini kwamba naweza akatoka. Na ndio wapata wewe. Kuna mtu unaomba, hauamini kwamba wewe unaweza ukatoka gerezani. Wewe omba. Swala la kuamini libebe kama lilivyo, kutoka utajua kule mbele. Amen.
Wewe omba kwa jina la Yesu. Kuna mwingine shida yake ni ngumu sana anasema kwa shida hii nafikiri niwekee mikono na mababa askofu. Unafikiri kwa baba watakuwekea mikono na wengine mpaka watakukalia. Ndio unafikiri kwa nini watu wanadandadanda sana kwenye huku kesho huku. Kuna maombi wapi makubuli yupo? Nasikia kuna kongamano lelelele huko kiti cha mbele pale na mtandio wake ameweka pale. Ametulia kwenye maombi. Akisikia jamani kuna wiki ya uamsho. Kanisa gani fulani mapema sana amewahi. Ametulia pale. Anadandadanda mno. Ukimtazama kwenye simu yani ana notification nyingi. Fulani mtumishi fulani kaanza live. Takliki yuko pale. Kuna mwingine saa hizi yuko YouTube anafuatilia hapa lakini akitoka hapa anamsikiliza mwingine. Sio mbaya kupata maarifa lakini unasikiliza kwa sababu gani? Je, una shida ambayo unataka kutoka alafu uwezi? Kwa hiyo kuna watu nafikiri solution ni kuwasikiliza wengi wengi, unasikiliza watumishi, unakula wali na kachumbari. Kula vingi kachumbari na vingi. Kuna siku utafika point utachoka unasema sasa hapa nimsikilize nani? Kwa hiyo unaona Loda huyu akafungua mlango, akamwambia jamani Petro, wakajibu hivi, sio Petro atakuwa ni malaika wake. Unaona hili neno ni malaika wake. Kila mtu duniani kwenye uso wa nchi ana malaika wake. Wewe una malaika wako ambao ukiwa unaomba kwenye ulimwengu wa mwili, baba anakuja mbele zako, namleta Bwana mtoto wangu. Unapokuwa unaomba, malaika wako anafanya kazi kwenye ulimwengu wa roho. Wewe hauingii rohoni. Unapotamka maneno kwa kadri unavyoongea, una intervene kwenye spiritual realm kwa kuongea. Kuna sheria za kuoperate kwenye ulimwengu wa roho. Sheria ya kwanza ni ya kutamka neno na likawa. Amen. Unapokuwa unaomba katika jina la Yesu, maombi haya usiyadharau. Usione unaomba kidogo. Eti fulani Dilunga naomba sana, mimi mbona siombi sana? Yaani wewe kwa ile kiwango chako umeomba kweli. Unapoomba malaika wako kwenye ulimwengu wa roho, kama ndoa yako imefungwa Sumbawanga, kama imefungwa Matema, kama imefungwa popote, malaika wako anaivaa sura yako ndii, anakwenda mpaka ulipofunga, anafungua. Mimi niliwahi kusema siku moja. Nitoa ushuhuda huu alafu tuingie kuomba pamoja. Nilikuwa namwombea mtu siku moja. Binti mmoja kwenye shule moja. Wakati naomba, alikuwa na mapepo. Tulikuwa tunayakemea mapepo. Kemea mapepo. Mimi na mapepo tupendane. Kemea mapepo, kemea mapepo. Yule binti akafungwa macho, akaanza kupiga kelele, akaanza kulia. Mimi nikamwambia tatizo nini? Akaniambia mwalimu asante sana. Nikawaza, amejuaje mimi ni mwalimu? Mwalimu asante sana, ndio sasa hivi napata akili. Akasema kwamba nilipokuwa ulinifuata, mimi sikuwa hapa. Akajishangaa, nani kanivalisha uniform? Nikamwambia wewe ni mwanafunzi wa form 2. Wewe ni mwanafunzi wa form. Akaniambia sijawahi kusoma. Hizi nguo sijawahi kusoma mwalimu. Wenzako akamwambia wewe, tuko wote darasa. Akaambia nyie si wajui. Hajui chochote. Yaani ya kuwepo siku nyingi. Amekuja pale sasa ndo ameamka. Mungu ameileta nafsi yake, ameshtuka sasa. Ananiambia nimekuona wewe mwalimu umenifuata. Nilikuwa nafanya kazi hapo umenitoa shambani. Yaani mimi nimemtoa shambani. Niko darasani. Sasa mimi niko sijui kitu hapo. Nikasema haka katoto kwa maneno haya katanichongea kwa watu. Nikaogopa nikamvuta pembeni. Unajua watumishi, ukiona mtumishi anamvuta mtu pembeni kuna kitu. Nikamvuta pembeni ili asiwaharibu wale wengine kwa sababu mimi mwenyewe tu ameanza kuniharibu. Nikamwambia nini kinaendelea? Akaniambia mwalimu, mimi sikuwepo hapa. Hizi nguo sijui nani kanivalisha, sijawahi kusoma. Mimi niliondokaga zamani, sijawahi kusoma. Nafsi haikuwepo. Ilikuwa gerezani. Anasema nimetoka shambani, umenikuta niko shambani. Namalizia kufunga, nilikuwa nafunga tayari nimeshakata majani yangu. Namalizia kufunga makuja kunishika mkono kanivuta ndio amenileta hapa. Nikamuuliza mimi, akaniambia wewe. Akaangalia na viatu akasema na ulivaa hivi hivi viatu. Mungu ndo akaanza kunifundisha kutokea pale. Ananiambia Haron, unapoitenda kazi sio wewe kwenye ulimwengu wa roho. Kuna malaika wako upande wako. Wanasubiri tu utamke neno. Wenyewe wanasubiri tu uombe. Wanasema mbona mtu wetu haombi jamani? Mbingu imetutuma tulilinde ili mama hata aliombi. Basi omba angalau tupate sababu. Malaika wanatafuta sababu ya kufanya. Amen. Kwa hiyo nikamwambia mimi nilikuwa hapa, akaniambia umenifuata. Sasa akanishinda, akaniambia kwa mwalimu mimi nadanganya. Nikaona hawa watu waliofunguka hawa nimpe muda. Kumbe taarifa imeshafika mpaka darasani. Darasani kwa staff kule. Nilikuwa nafanya practice mahali. Darasani kwa staff, walimu wote wanasikia, kuna nini kinaendelea? Mlokole amefanya nini? Wanasubiri kule. Mimi naenda na mtoto, kumbe walimu wote wana taarifa. Kuna vile wanafunzi vikina Loda, haraka sana vimeshapeleka. Na kwenda na mwanafunzi staff, walimu wote wamesimama. Sasa kila mwalimu ananifuata nimfanyie check up. Anaambia hebu niangalie na mimi mtumishi nipo salama. Yeti niwaangalie.
Kulikuwa na mwalimu wa hisabati mkali mno, mkali sana yule mwalimu. Alikuwa anawalalua viboko kweli. Eti naye anakuja nimwangalie, nikaona hey hata wewe. Alikuwa ananitisha mpaka mimi. Unajua walimu wa mazoezi eh? Mnakuwa inferior sana kwa sababu mnaogopa kuandikiwa vibaya. Eti naye anakuja, mwalimu unaendeleaje? Nimesikia kule. Eh mwalimu vipi? Niko salama. Eti na mimi nimchunguze yeye yuko salama. Nikaona kumbe Mungu ameweka kwenye miguu yangu nikasimama. Nikamwambia nisikilizeni, nina neno kwa ajili yenu. Nani hajaokoka? Nani hapa mpendi Yesu? Kwa sababu nimeona mambo yamejipa. Nikasimama, nikapata ujasiri. Mungu anasema hivi. Unazunguka kidogo pale. Hivi unafikiri utumishi wa Mungu anapokuwa na unafikiri kuna nisitoe siri za kambi. Kwa sababu Mungu ameshasema naye, ameliona wingu liko hapo. Na hata mtumishi anaposema leo, kuna mtu leo anafunguka, usifikiri kwamba eti kuna picha imekuja amekuona wewe unafunguka. Kuna wingu ameliona, ameliona wingu akasema kwa wingu hili kuna mama wa mtu anatoka kwenye ndoa yenye matatizo. Anaona wingu ndo anasema. Amen. Hebu mpigie makofi kwa ajili ya watumishi wa Bwana. Haleluya. Kwa hiyo tunapoingia kwenye maombi sasa, lazima uwe na awareness kwamba okay, mimi inawezekana kuwa ni Petro wa leo, niko gerezani. Unaanza kujiassess magereza uliyokuweka. Lakini kutoka sio kazi ya malaika, ni kazi yako wewe. Unaamua kupiga hatua ya kwanza. Hatua ya kwanza hautaona dalili kwa sababu bado uko gerezani. Hatua ya pili hautaona dalili kwa sababu bado uko gerezani. Hatua ya tatu, ukianza hatua ya nne ya tano, kule mbele kuna milango itafunguka yenyewe. Ulikuwa unaomba kazi, haupati hata kuitwa kwenye interview, unaanza kuitwa. Ukianza kuitwa unafanya oro, written, wanakuacha. Unasema okay, nilikuwa siitwi, angalau unaitwa. Okay, ya pili tena utaanza kuitwa, utafanya written, utaitwa na oro. Unasema oh, ni hatua kwa hatua. Usianze tu kwa sababu nimeomba leo, basi nikiitwa kazini, uwe meneja masoko. Wewe hatua kwa hatua. Mwambie mwenzako ni hatua. Mwambie ni hatua. Unakwenda taratibu. Ndiyo maana hata promotion kazini hazianzi tu. Eti uko kwenye probation period, basi wanakuona pale umechangamka sana, umelukaluka sasa majamani, huyu anatufaa sana. Tumpe area sales manager. Eti umetoka kwenye probation, lazima kwanza uanze chini ya mtu. Hata kama ni mzuri kiwango gani. Amen. Yesu alikuwa ni mzuri kiwango cha juu, lakini kwanza alienda kubatizwa na Yohana. Manake na submit, anamwambia Yohana nibatize. Yohana alikakataa kwa sababu Yohana alikuwa anamjua Yesu. Mimba zilitungwa karibu, walikuwa wanajuana. Wanajua yeye, mimi nimetumwa kukutengenezea wewe njia. Wewe ni mkubwa kuliko mimi. Lakini Yesu akamwambia, mimi sistahili kukubatiza. Akamwambia, no, nibatize. Kwa sababu usiponibatiza, majamaa huku ni wanasheria watatukaba mahali. Nibatize, tutimize sheria yote. Ili wasipate sababu. Amen. Kwa hiyo nataka tuombe sasa. Kila mmoja utambue eneo ambalo familia yako imefungwa, ndoa yako imefungwa, ajira yako imefungwa, nafsi yako imefungwa, mwili wako na roho yako. Angalia eneo gani ni tatizo kwako. Na kifungo hakiwezi kujieleza kwamba Adija mimi ndio kifungo. Hakiwezi. Wewe utaona tu una complication mahala fulani. Yaani ukitaka kukianza kitu kinakufa haraka. Unaanza biashara unapoteza. Yaani connection zako, ukimpata mtu akukupigisha hatua, baada ya yule mtu akupeleke wewe, anakuzunguka anachukua mwingine. Unasema mimi nina nini? Watu wa mjini wanakuambia wewe una nuksi. Unagundu wewe, kasafishe nyota. Nyota isafishwagi. Nyota isafishwi. Wakati nataka tuombe niseme. Nyota isafishwi. Nyota ni nini? Nyota ni zawadi ambayo Mungu amempa mwanadamu ili msaidie kuishi hapa duniani. Is the divine gift from God. Na hata Yesu, unaona Yesu alipozaliwa waliona nyota yake wapi jamani? Manake Yesu alikuwa na nyota, si ndio? Kama Yesu alikuwa na nyota, wewe unakosaje nyota? Unayo. Ndio maana kitabu cha Ufunuo Yohana sura ya 22 Yesu akajisema jamani, mimi ndio ile nyota, mimi ndio anajaribu kupambana. Angalia Ufunuo Yohana sura ya 22. Ni certify ili andiko kidogo ili tuweze kusimama kuomba vizuri sana. Ufunuo sura ya 22 kuanzia mstari wa 16. Ufunuo 22:16 Biblia inasema, mimi Yesu nimemtuma malaika wangu kuwashuhudia ninyi mambo hayo katika makanisa. Katika nini jamani? Malaika amefanywaje huyu? Ametumwa. Mm-hmm. Mimi ndimi niliye shina na mzao wa Daudi, ile nyota yenye kung'aa asubuhi. Unamwona huyo Yesu? Huyu sio Petro. Anasema kabisa, mimi Yesu nimemtuma malaika wangu kuwashuhudia mambo hayo katika makanisa. Swali. Malaika anaweza kuja kushuhudia kwenye makanisa hapa na mabawa yake? Eti mimi malaika nimekuja kuwashuhudia? Hapana. Atakuja in a human form. Utakona nikajamaa fulani tu kembamba
kana kitambi kidogo. Wewe utamwona ni jamaa tu. Utamwona ni dada fulani tu anaongozaga maombi kila morning glory. Wiki hii yuko yeye. Wewe unafikiri ni yeye kumbe malaika ametumwa ili kuiongoza wiki hii kwa sababu kuna wingu la watu kutoka. Utoke gerezani leo kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo hata wewe una nyota yako ambayo Mungu amekupa ikusaidie hapa duniani. Nyota ni zawadi. Zawadi unaweza kupolwa, kunyang'anywa. Ukimpa mtoto wako zawadi, shika gari ikachezee. Akienda kwa wajanja wenzake wanampola, anarudi analia, "Hii amenyang'anywa." Naomba usimame. Kila mtu nataka angalie eneo lake. Kila mtu nataka angalie eneo lake la kutoka. Ili asubuhi ya leo tutoke kwa jina la Yesu. Inanena mimi. Damu ya Yesu. Inanena mimi. Inanena mimi. Damu ya Bwana. Inanena mimi. Inanena mimi. Damu ya Yesu. Inanena mimi. Damu inanena mema. Hebu nyosha mikono juu mbele za Bwana tumwabudu Bwana asubuhi ya leo. Leo ni Ijumaa ya kutoka. Haleluya. Inanena mema. Inanena. Damu inanena mema. Inanena mema. Mikono yako juu mbele za Bwana. Funika macho kwa uaminifu. Kwa nini tunafumba macho? Tunafumba macho ili kublock all physical contact na kuwa na concentration na ulimwengu wa roho. Sema maneno haya. Sema: Baba Mungu wa mbinguni, nimelisikia neno lako kwa habari ya Petro na kutoka gerezani. Baba, nimetambua kutoka gerezani ni kazi yangu mimi, ila wewe unatuma mjumbe wa kuniambia nitoke. Lakini kuvaa nguo zangu, kujivika viatu vyangu, hiyo ni kazi yangu mimi. Baba, asubuhi ya leo nimedhamiria kutoka. Najivika viatu vyangu, nazivaa nguo zangu, nguo za utakatifu, nguo za maombi, nguo za kukutumikia wewe, ili nitoke gerezani. Wamenilinda siku nyingi, wamenishikilia siku nyingi. Leo nadhamiria kutoka. Walinzi wote waliotumwa kunishikilia ili nisitoke, leo nawapiga upofu kwa jina la Yesu. Wasinione kabisa ninapotoka. Kuanzia sasa, kwa imani ninatoka. Ninatoka kwenye taabu nilionayo. Ninatoka kwenye ndoa iliyo gerezani. Natoka uchumba ulio gerezani. Natoka ajira na biashara walioifunga wakaiweka gerezani. Leo natoka familia na ukoo wangu ulio gerezani. Leo natoka nafsi yangu, mwili wangu, roho yangu zilizowekwa gerezani kwenye ulimwengu wa roho. Leo natoka. Leo natoka. Leo natoka. Leo natoka. Uchumi na kipato changu walichoweka gerezani, leo nakitoa gerezani kwa jina la Yesu. Afya yangu walioiweka gerezani, magonjwa ya kulithi, magonjwa ya kupewa, magonjwa ya nafsi, magonjwa ya mwili, magonjwa ya roho, leo natoka gerezani. Huduma yangu
iliyowekwa gerezani leo natoka. Nyota yangu iliyowekwa gerezani leo naitoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu anza kutoka gerezani, anza kuomba kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Anza kuomba, anza kuomba, omba vile uonavyo, omba Roho Mtakatifu anavyokuongoza kwa mamlaka ya jina la Yesu. Usikae kimya hata kidogo, wewe omba, tamka maneno, sema tu natoka, natoka kule juu. Endelea, endelea, sema natoka, natoka, natoka kwa jina la Yesu, natoka, natoka. Kumbuka matatizo yako yako wapi. Kama ni mumeo, mtoe gerezani, kama ni mkeo, mtoe gerezani, toka gerezani. Endelea, endelea, endelea. Rebo sapo, rakobo shabo, hemondobo saba. Baba, asante, umechagua leo ili ututoe gerezani. Umechagua siku ya leo ili ututoe gerezani. Kwa damu ya Yesu Kristo, vikao vyote vilivyokaliwa vikamweka huyu mtu gerezani, leo anatoka, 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 leo anatoka. Endelea kuomba, toka, toka kwa jina la Yesu. Endelea kuomba, usikae kimya. Kule nyuma usikae kimya. Endelea kuomba, endelea kuomba. Rabo hato, herebo shaba, yandobo sapo, ribo sapa rada, yendobo sapa, imandobo shaka, rakapo sando, ribo sapo, yandobo saba, imamamama hato, robo hato, ribo sapa, rebo sando, ribo saba, ribo saba, ribo saba, baba, ebo sabo, ibo saba rababa. Kama ulivyomtuma malaika wako kumtoa Petro gerezani, na mimi leo Bwana, kwa mamlaka ya jina la Yesu, naibeba neema hiyo, namtoa huyu mtu gerezani, atoke gerezani, atoke gerezani, atoke gerezani, kwenye gereza la afya, gereza la roho za familia, gereza la mashetani wa ukoo wake, kwa jina la Yesu. Toka gerezani, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka, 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 toka kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, toka kwa imani. Endelea kutoka, endelea kutoka. Leo kuna upako wa kukutoa gerezani, leo kuna upako wa kukutoa gerezani. Rabo sabo, herebo saba, ibo saba, robo sando, rikobo saba, rakapo sabo, ibo saba, rabo sabo, imondobo saba, rakabo sabo, yapo saba. Omba kwa jina la Yesu, omba kwa jina la Yesu, omba vile uwezavyo, omba vile uwezavyo, omba usikae kimya. Amua kutoka gerezani, sema kabisa natoka leo, natoka leo. Toka na mchumba wako, toka na mahusiano yako, toka, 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 usiache kitu, toka, usiache kitu. Petro hakuacha nguo, Petro hakuacha viatu, alitoka na vitu vyake. Endelea kwa jina la Yesu, endelea kwa jina la Yesu. Ramandobo sapo, heriamondobo saba, imashandobo saba, rakabo sabo rodo, ribo sapa rababa. Mtoe bosi wako, mtoe sekretari wako, mtoe rafiki yako kwa jina la Yesu. Heriamahata rababa, imondobo sabo, imoshaka parababa, rebo sandaba, ribo sato, emo sandarababa, ribo sapa rababa, rabo shatarada. Endelea kutoka, endelea kutoka. Omba kwa imani kwa jina la Yesu. Endelea kutoka. Shanda bahato, rakabo sapo, imandobo sapa. Endelea kwa jina la Yesu. Itakuwa siku hiyo. Rakapo sando, ribo sapa rada, heri ya basapa. Mzigo utaondolewa begani mwako, na ile nila italibiwa kabisa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Roho Mtakatifu yupo kwa ajili ya kuharibu nila zote. Roho Mtakatifu anakutoa, Roho Mtakatifu anakutoa. Toka, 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 usikae kimya. Toka, haleluya, haleluya, unatoka, haleluya, unatoka. Piga hatua, toka, piga hatua ya kwanza, piga hatua ya pili. Pera bosanda, endelea kutoka. Heli ya boshapa, heli ya mondo bosaba, imando bosapo, robo sando, robo sanda, robo sanda, rika bosapo, imando bosapa. Nimewaona, nimewaona, nimewaona kwa jina la Yesu. Makomeo yanafunguka, kuna ndege wanaotambawa, wanaluka, wanaluka. Rabo hato, rabo hato, rabo hato, ribo sando, ribo sando, shando bosapa, raka bosando, heli ya sapa. Endelea, endelea, endelea. Rakabo sanda dada, rebo sapa rababa. Endelea kutoka, haleluya. Rakapo sapo, imandobo shapa, rakabo sanda rahata, porobo hata, kwa jina la Yesu. Amen. Pale ulipo, nyosha mkono yako juu, funika macho yako mbele za Bwana, ili mtu wa Mungu atoke mahala. Mungu anatuma mjumbe asubuhi ya leo. Mungu amenituma kama mjumbe wa kukwambia, vaa viatu vyako utoke, vaa nguo zako utoke. Unapoomba maombi ukaona unapiga miayo sana, usiache, endelea, wanatoka. Nataka niombe kwa ajili yako, nataka niombe kwa ajili yako. Aliyetumwa kwenye maisha yako kukuweka gerezani leo,
Iwe ni roho ya familia, awe ni spiritual husband, au spiritual wife. Kwa jina la Yesu Kristo, mapepo wachafu, mashetani wote, wangazi zote, waliotumwa kutokea kuzimu, wakuweke gerezani, kuanzia sasa, na waagiza kwa jina la Yesu. Mtu huyo ametoka leo gerezani. Hamna nafasi kwake, kwa jina la Yesu Kristo. Naamuru kuanzia sasa, unayefuatilia ibada hii kwenye YouTube, pale ulipo, naongea na roho zilizoko ndani yako. Na wewe unayesikia sauti hii, naongea na roho iliyoko ndani yako, imetumwa kutokea kuzimu. Imetumwa kutoka kwenye madhabahu za waganga ili zikutie gerezani, kwenye gereza la ndoa, gereza la ndoto mbaya, gereza la hofu ya mauti, gereza la ajali, gereza la shida ya familia, gereza la kazi, kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa na uwasha moto kwenye mwili wa mtu huyo. Ewe pepo mchafu, funga virago vyako, umuachie mara moja. Huyu ni mwana wa ufalme. Huyu ni mwana wa Mungu. Naamuru moto. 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 Moto kwa jina la Yesu. Uliyemtia gerezani miaka mingi, ametamka leo kutoka gerezani. Ametamka leo kutoka gerezani. Ndege wanaota mbawa wanaruka. Makomeo yanavunjika. Makomeo yavunjike. Makomeo ya ndoa yako yavunjike kwa jina la Yesu. Makomeo ya biashara yavunjike leo kwa jina la Yesu. Imeandikwa. Neno la Mungu ni nyundo ivunjayo mawe vipande vipande. Na likamata neno la Mungu. Na ikamata nyundo na yavunja makomeo ya maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Wote tutamke maneno haya. Sema Baba Mungu wa mbinguni. Leo. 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 Kwa imani umenitoa gerezani. Na mimi Bwana nimeadhimia kutoka kwenye gereza langu. Hakuna yoyote atakayeniweka tena. Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, nitie nguvu ya kupiga hatua ili nitoke gerezani. Kwa jina la Yesu. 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 Leo mimi taja jina lako. Mimi Aaron, taja jina lako uliyokuwa mtandaoni. Mimi Aaron nimetoka gerezani. Nimetamka mwenyewe. Nimeiweka sheria. Nimeweka tangazo kwenye ulimwengu wa roho kwamba mimi Aaron nimetoka gerezani. Gereza mliloniweka. Nimekombolewa leo. Nimekombolewa leo. Nimekombolewa leo. Nimekombolewa leo. Nimetoka gerezani. Kwa imani nimetoka gerezani. Haleluya. Asante Bwana. Asante Bwana kwa kunitoa gerezani. Asante Bwana kwa kunitoa gerezani. Tuimbe haleluya. Hosana na Yawe. Hosana na Yahweh. Oh, tuimbe haleluya. Hosana na Yahweh. Tuimbe haleluya. Hosana na Yahweh. Oh, tuimbe haleluya. Hosana na Yahweh. Tuimbe haleluya. Hey! Unacheza kidogo. Hosana. Hosanna na Yahweh. Tuimbe tumetoka.
Msifu Bwana. Shangilia Bwana kwa makofi makubwa. Ukiwa umesimama. Ukiwa umesimama tulisema kwamba nataka tumalize na maombi ya mwisho kwa ajili ya bahasha zetu na sadaka za kusukuma kutoka gerezani. Kwenye kiti chako kulikuwa kuna bahasha kwa mtu ambaye ulikuwa na taarifa. Tulipeana bahasha last day kwa ajili ya sadaka ya leo, asubuhi ya leo. Ni juma la mwisho la Morning Glory, kwa hiyo nataka tusukume maombi yetu kwa sadaka hizo. Nikasema sadaka inaongea. Kwa hiyo kama kupata bahasha itumie iliyokuwa kwenye kiti chako hapo, watendakazi walitusaidia tayari. Unaweza kuweka umo sadaka yako ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya mafundisho haya, kwa ajili ya kutoka gerezani. Unajisikia kubugujika, endelea. Hakuna limitation kwa Bwana. Kwa hiyo sababu hiyo mimi nataka niombe kwa maombi maalum kabisa, alafu tutaomba pamoja na kiongozi, tutaomba pamoja kwa ajili ya sadaka hizo. Shika mkononi mwako bahasha yako ambayo kamata bahasha yako mkononi mwako. Nataka niombe kwa ajili ya bahasha hiyo. Hiyo ni sadaka ambayo unamtolea Mungu kwa kukutoa gerezani. Ukitoka hapa beba jambo hilo kwa imani. Kuna watu mtaanza kuota ndoto za kukimbizwa, lakini anayekukimbia hakufikii, wewe unakimbia zaidi. Ndio kutoka kwenyewe. Utaanza kuota ndoto za kupigana, aliyekuwa anakupiga siku zote kwenye ndoto, wewe utaanza kumpiga. Na uwapige kwa jina la Yesu. Nyosha juu bahasha yako ya kumshukuru Bwana. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai, kwa unyenyekevu mkubwa Bwana, kupitia madhabahu yako takatifu ya Azania Front, ni madhabahu uliyoichagua ili watu wako kabla ya kazi waanze na wewe kwanza. Baba, ninaomba na kushukuru kwa ajili ya majibu yote uliyowajibu watu kupitia madhabahu hii. Tumepokea ushuhuda mwingi Bwana kwa habari ya wiki nzima umewatendea watu. Umesema nao, umewasaidia, umewavusha. Baba, leo tena tumetoka gerezani. Sababu hiyo, angalia mkononi mwetu Bwana. Tumezishika bahasha, tumeweka sadaka zetu za kusukuma maombi haya. Baba, tunaomba rehema zako kwa sadaka hii ikawe daraja la kunivuta, ili kwamba yoyote anayetaka kunizuia, anayetaka kumzuia mama huyu, anayetaka kumzuia baba huyu, sadaka hii ikaongee, ikanyamazishe vita zote kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Karibuni kwa ajili ya matoleo. Praise him. Karibuni kwa ajili ya wimbo. Haya ni maombi maalum sana. Unaweza kuweka hapo sadaka yako sasa, na baadaye nitamuomba mwinjilisti aweze kutusaidia kwa ajili ya kuomba pamoja. Tuombe sadaka hizi ili Mungu atende kazi. Hosanna na Yahweh. Tuimbe haleluya. Hosanna na Yahweh.
Asante, asante sana. Mungu wa mbingu naendelee kuwabariki. Tukimshukuru Mungu kwa ajili ya ibada hii au ibada za juma hili zima au tuseme ibada za majuma mawili tukiwa na mwalimu wetu Aaron. Tumeona ni neno la baraka sana kushukuru tena mbele za Mungu kwa yale ambayo Mungu ameachilia kwetu. Washukuru wale wote waliofuatana pamoja nasi kule mtandaoni mahali hapa. Walio support huduma ikaenda mbele ikasonga mbele, praise team, watu wa mtandao na wengine wote waliotumika pamoja nasi, tunaendelea kushukuru na kusema asante sana. Na Mungu wa mbinguni aendelee kuwabariki na kuwatunza. Bwana asifiwe sana. Basi tunapoenda kuiarisha tena ibada ya juma hili asubuhi ya leo, tunaenda kumshukuru Mungu, kutamka neno la shukrani mbele za Mungu, tujiachilie tena katika ulinzi wa kimungu na damu ya Yesu endelee kutufunika na zaidi endelee kutoa katika magereza ya adui ambayo adui ametukamatia sisi pamoja na nyumba zetu. Tamka neno la shukrani. Baba, katika jina la Yesu tunaendelea kushukuru, tunasema asante. Wewe ni Mungu uliye mwema, asante kwa ajili ya damu yako ambayo inaendelea kututoa katika magereza ya adui. Asante kwa ajili ya uweza wako na nguvu zako, asante kwa ajili ya ibada hizi za asubuhi. Bazo Mungu tumetumika na mtumishi kwa Aaron Ulaya katikati ya wiki mbili. Tumeona baraka zako, tumeona neema yako, tumeona fadhili zako. Tumeona ukitupenda, tumeona ukitujali, tumeona ukituwazia yaliyo mema. Baba, jina lako lihimidiwe, jina lako litukuzwe, tunakutukuza, tunakushukuru, tunasema asante Bwana. Kwa kuwa wewe ni Mungu unayeangalia mwisho wa mwanadamu ataishia namna gani. Wala wewe sio Mungu unayetazama mwanzo wa mwanadamu, bali unaangalia mwisho wa mwanadamu utaishia namna gani, vipi. Asante Bwana kwa kuwa umetuwazia mazuri katikati ya majuma ya mawili. Baba, asante kwa jinsi ulivyomtumia mtumishi wako Bwana. Asante kwa jinsi ulivyompitisha ndani ya majuma ya mawili. Asante kwa ajili ya ujumbe wako ambao umempa ndani ya majuma ya mawili. Sio jambo rahisi Bwana, na wala haikuwa rahisi, lakini kwa neema yako umemwezesha, kwa neema yako umemtumia Bwana. Tumeziona nguvu zako, tumeona tukifunguliwa, tumeona tukiponywa, tumeona tukitolewa katika magereza ya adui, tumeona familia zetu zikitolewa ndani ya magereza ya adui. Bwana, mimi ndiwe jina lako libarikiwe, jina lako Bwana. Tazama na sadaka hizi ambazo tumetoa asubuhi ya leo Bwana, ziendelee kutondoa katika magereza ya adui, katika magereza ya ule mwovu, katika jina la Yesu. Asante Bwana, tunajiachilia mikononi mwako. Damu ya Yesu Kristo iendelee kutufunika, damu ya Yesu Kristo iendelee kutupa ushindi, damu ya Yesu Kristo iendelee kutuwezesha tunapotawanyika mahali hapa Bwana, tunapomaliza ibada za Morning Glory ndani ya juma hili. Baba, asante kwa kuwa umekuwa nasi. Baba, asante kwa ajili ya majuma ya mawili ambao Bwana tumeziona fadhili zako, ambazo Bwana tumeona rehema zako zikitembea nasi katika damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Baba, asante. Tunapotawanyika mahali hapa, tunaomba wale malaika wa ulinzi wakaambatane nasi, tunaomba wale malaika wa baraka zetu wakaambatane nasi, tunaomba wale malaika wa amani wakaambatane nasi, tunaomba wale malaika wa furaha waambatane nasi, waendelee kututetea hata tunapokuwa mahali popote ndani ya siku ya leo. Malaika zako Bwana, wewe upande wetu, waendelee kutupa ushindi, waendelee kutupa amani, waendelee kutupa furaha, waendelee kutupa matumaini katika damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Baba, tunakushukuru maana wewe ni mwema, tunakushukuru maana wewe ni mwaminifu, hakuna mwingine aliye kama wewe Bwana. Endelea kusema na maisha yetu, maana una nguvu ya kusema na maisha yetu. Tunalibariki jina lako, tunakurudishia sifa, utukufu, uweza na mamlaka, maana zina wewe peke yako, hakuna mwingine anayestahili zaidi yako Bwana, katika jina lako Yesu tukiomba ya kushukuru na kuamini, amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama samehe makosa yetu kama nasi tunavyosamehe waliotukosea. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele, amen. Wana wa Mungu, upokeeni baraka ninyi nyote mnaomtegemea Mungu na kumtumikia. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru ya uso wake na kukufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Amani katikati ya weekend nzima utakayoiendea. Amani katika majukumu yako unayoendea asubuhi ya leo, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amen. Mungu wa mbinguni aendelee kuwatunza na kuwabarikia. Tujue kwamba ibada bado, tuna ibada ya mchana, kuna semina itakayoendelea jioni.
tunaendelea kuwakaribisha sana wana wa Mungu, tuendelee kushirikiana pamoja kwa ajili ya kuendelea kumtumikia Mungu. Mwewe na siku njema. Praise team, tukiwakaribisha tena mtutoe kwa wimbo wakati tukitoka, lakini zile karatasi ziko, naona wengine wameshapata. Toa karatasi, kama hujapata omba mwenzako kopi, uende ukatoe kopi kwa ajili ya kuyapata hayo maombi, hayo mafundisho ya mtumishi wa Mungu hapo. Karibuni praise team. Wakati